Uonee huruma, tunaungama dhambi zetu kwako. Tumepungukiwa utukufu wako, na kama si huruma na neema zako, tungekuwa mavumbi. Tunatubu sasa, Bwana, tunapotafakari kwa msimu huu wa saumu. Uwe karibu nasi, tusaidie kwa Roho wako Mtakatifu, juhudi ipasavyo na kujitia dhambi zetu. Saidie kwa Roho wako tupate nguvu ya kumshinda adui wetu, kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sote tutaketi tupate kusikia somo la kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Petero wa pili. Petero wa pili mlango wa kwanza. Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23. Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu: huyu ni mwanangu mpenda wangu ninayempendezwa naye. Na sauti hiyo si tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu? Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hilo ndilo somo letu la kwanza. Mama tuimbe wimbo. Wimbo wa 303. Kanza ya kwanza. Mikononi mwa waraka wa Paulo kwa Waebrania mlango wa 10
kuanzia kifungu cha 19 hadi 23. Waraka wa Paulo kwa Waibrania, mlango wa 10 aya ya 19 hadi 23. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mshike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Tutawimba wimbo wa 388. 388. Yesu Musa. Ili wakati kama huu ambapo hofu iko ndani ya ulimwengu wetu, hofu iko ndani ya Wakristo wote ulimwenguni kote, hasa tukikumbuka Wakristo wetu wa waskofu wetu Bwana Mbale ukiongozwa na Baba Bishop Daktari Right Reverend Dr. Magina Barasa pamoja na Vicar General Venerable Isaiah Oguia. Nataka nikumbuke kila mmoja, kila mtumishi wa Bwana, kila Mkristo ambaye yako chini ya uaskofu huu Bwana Mbale. Baba, wakati kama huu ni wakati tunahitaji msaada wako, usimame nasi na wote ambao wananisikiza wakati huu. Naomba Bwana ya kwamba neema yako ikaweze kufikia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema yake kupitia kwa nafasi hii ambayo tumepewa na askofu wa waskofu wa Nambale. Nashukuru nafasi hii ambayo tumepata kuweza kunena na Wakristo wote kote katika waskofu huu wa Nambale na kote ulimwenguni. Kwa yoyote atakayenisikiza, nataka nishukuru kwa nafasi hii ya kipekee, nikiwakaribisheni wote tuweze kwenda pamoja. Huu ni msimo ambao ni wa kipekee, na ukiwa msimo wa kipekee tunajua kwamba Kristo ametukumbuka katika udhaifu wetu. Kwa majina yangu naitwa Reverend Newton Kunyovyo Nyango, Vicar Nasra Parish,
Archdeacon na Mbale Archdeaconary. Kwa neema ya Mungu nimeweza kupata nafasi hiyo, na nataka wakati huu tuchukue nafasi ya kutafakari kwa neno la leo, tukikumbuka ya kwamba hii ni Jumapili ya tatu baada ya Pasaka, na tumesomewa masomo yetu mawili ambayo inahusika na msimu huu. Kichwa cha neno hili kikiwa Mungu ni mkuu kwa yote. Mungu akiwa mkuu kwa yote, najua kwamba tutashinda, hasa wakati huu ambao ni wakati wa janga la corona. Tunapomchukua Mungu kuwa juu, tunajua ya kwamba sisi tutakuwa washindi. Kwa hivyo nachukua nafasi hii ya kipekee sana kuwakumbuka na kuwasalimu wa Kristo wote wa waskofu wa Nambale katika jina la Yesu, na kusema ya kwamba ni baraka za aina gani, ni baraka za aina gani asubuhi ya leo kupata nafasi ya kunena neno ambalo Mungu ametia ndani ya moyo wangu ili tuweze kushirikiana pamoja. Na nina imani ya kwamba sote tutabarikiwa wakati huu ambapo ni wakati wa uoga. Wakati huu ambapo ni wakati wa uoga, najua ya kwamba sote tutabarikiwa tukikumbuka ya kwamba Mungu apewe mamlaka yote kwa wakati kama huu. Na kwa hivyo nataka kila mmoja ajue ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu wakati ufao na wakati usiofaa. Anabaki kuwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu anayeokoa watu wake kutoka katika hofu ya aina yoyote. Atabaki kuwa Mungu. Wapendwa wandugu na wadada, tunaishi maisha ambayo tunaishi wakati huu ni maisha ya kuogofya sana, maisha ya kuogofya mno. Tunapokumbuka ya kwamba tuko katika wakati tunasikia maneno kama COVID-19, na tukumbuke ya kwamba huu sio mara ya kwanza, ama hii sio mara ya kwanza tunasikia maneno kama haya ya magonjwa ya hapa na pale. Haya maneno yamekuwa, tumesikia maneno ya magonjwa, na kwa hivyo kila ambacho tunahitaji kama Wakristo wa waskofu wa Nambale ni kuwa na imani na kujua ya kwamba tukiwa na imani, yule ambaye yuko ndani mwetu ni mkubwa sana sana kuliko maneno ambayo tunasikia, na si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni Mwenyezi Mungu aliye mkuu, na yeye ndio yuko ndani mwetu. Ni Mwenyezi Mungu aliye mkuu kuliko yote ambayo tunapitia wakati wa kama huu. Kwa hivyo langu ni kwa shauri ya kwamba tunapoendelea kuomba, popote tulipo, tunapoendelea kuomba, hata tukiwa kule nyumbani, kwa sababu tunasikia tunajua ya kwamba wakati huu makanisa yamefungwa na ndio mahali petu pa worship. Na kwa hivyo mahali popote tunapoomba, tukijukua sheria, tukitilia sheria ambazo tumepewa na serikali yetu maanani, tuendelee kumtumainia Mungu ambaye hatakosa kutujibu kulingana na ahadi aliyoahidi walio wake. Amen. Ahadi ambayo Mungu aliahidi walio wake itapatikana ikiwa mahali popote tulipo kule nyumbani, kwa sababu ni lazima tuwe watifu kulingana na amri ya serikali na wizara ya afya kwamba tukae nyumbani na tuzingatie yale ambayo tumepewa. So mahali popote tulipo Wakristo kote katika waskofu wetu huu na kwingineko kote, tunapoendelea kuomba, tujue kwamba Mungu, tunapoweka imani yetu kwake, ahadi aliyoahidi walio wake haitapita bure. Haleluya. Hiyo ahadi itasimama, na ndio sababu katika somo ambalo tumesomewa, somo letu la pili, barua ya Paulo kwa Waebrania, tunaona ya kwamba
Barua ya Paulo kwa Waebrania iliandikiwa kundi ya Wakristo ambaye walikuwa katika hatari. Barua hii iliandikiwa kundi la Wakristo ambao waliishi katika maisha ya hatari na hata kufika katika kiwango cha kuacha imani yao. Waliishi maisha ambayo inagofya, na ikafika wakati na mahali ambapo imani yao wangeweza kuitupilia mbali. Lakini mwandishi anawatia moyo. Mwandishi wa barua ya Paulo kwa Waebrania mlango wa 10 mstari wa 19 hadi 23, tunaona mwandishi wa kitabu hiki anawatia Wakristo waliokuwa pamoja kwa hofu, anawatia moyo ya kwamba waendelee kuzingatia Kristo, kwa sababu Kristo ndiye pekee aliye wa mwisho ambaye Mungu alipeana. Na Mungu alipompeana unyenyekevu wa Kristo kupitia kwa kuteseka ambaye aliteseka hivi karibuni, unapeana sisi nafasi ya kuweza kupata njia ya kukumbuka ya kwamba Kristo ndiye atakaye tuwezesha kupita katika hatari yote ambayo tunaishi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kupitia kwa wote ambao wanaamini, wote ambao ni waumini wa Kristo wanaweza kuokolewa kutokana na dhambi na uoga na kifo. Asubuhi ya leo, sijui wewe uoga wako uko pande gani, ama uoga wako unazingatia jambo gani katika maisha yako, kwa sababu tunasikia maneno ya vifo katika nchi za nje sana hata kuliko hapa kwetu, na hiyo imeleta watu kuogopa. Na huu ndio wakati ambapo barua hii imeandikiwa watu wanaoishi katika hatari kama sisi. Jambo ambalo tunafaa kuzingatia, wapendwa, kuhusu andiko hili ni sisi tujue kwamba Kristo kwa unyenyekevu wake aliweza kupata nafasi ya kutuokoa kutokana na uoga wetu wa kifo, uoga wetu wa kuona ya kwamba tuko katika dhambi. Sasa Kristo amechukua nafasi hiyo kutuondoa na kutengeneza njia ambayo inaweza kutuelekeza karibu na Mungu. Haleluya. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu kila wakati, wapendwa, ni mwaminifu. Mungu kila wakati ni mwaminifu. Unaposoma haya maandiko mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba basi ndugu, kwa damu ya Yesu tumepewa moyo dhabiti wa kuingia mahali patakatifu. Yeye ametufungukia njia mpya, njia ya uhai, kupitia ile pazia, yani mwili wake mwenyewe. Basi tunaona ya kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye hawezi kuacha watu wake wapotee. Na kwa hivyo akiwa mwaminifu hivyo, tunaona ya kwamba amepeana sisi uhuru kamili wa kuingia mahali ambapo ni patakatifu. Mungu ametujalia, wapendwa, uhuru wa kuingia mahali patakatifu kupitia kwa kifo cha mwanawe Yesu Kristo. Sisi tupate nafasi ya kuingia mahali ambapo tutapata nafasi ya kusherekea pamoja naye. Na huo uhuru tumepewa. Na kwa hivyo hii ni nafasi, wa Kristo wenzangu, hii ni nafasi ambayo sisi tumepata njia mpya ya kuishi kupitia kwa mwili wa mwanake Yesu Kristo. Kupitia kwa huo mwili tumepata njia kamili, na tunaambiwa kwamba yeye sasa ndiyo kuhani mkuu aliye na mamlaka katika nyumba ya Mungu. Na katika nyumba ya Mungu ndio sisi tunaishi, na katika nyumba ya Mungu ndio sisi. Na kwa hivyo tukiwa hivyo, tujue kwamba kuna kuhani aliye mkuu, ambayo akiwa mkuu juu ya nyumba ya Bwana na sisi ndio nyumba ya Bwana, hakuna haja ya kuwa na hofu katika maisha ambayo tunaishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika maisha ambayo tunaishi kuna kuhani mkuu ambaye amepewa mamlaka, na yeye akiwa na mamlaka, na yeye ndio kuhani mkuu katika nyumba ya Bwana, na wewe na mimi ndio nyumba ya Bwana, hakuna haja tuishi katika hali ya hofu. Haleluya. Na kwa hivyo tunafaa kushikilia tumaini ambayo tunaamini, kwa sababu imani yetu haitaenda bure.
imani yetu itaendelea kukumbuka, kwa sababu tukimtumainia Mungu, ahadi aliyoahidi haitaenda bure. Bwana asifiwe sana. Tuendelee imani hii ni ya wale ambayo wanashikilia tumaini ambalo walipewa na Mungu ili aweze kudhibitisha yale ambayo aliahidi. Promise ambayo Mungu alipromise walio wake. Alipeana promise kwa walio wake, wale ambaye sasa Kristo amefia msalabani, na hiyo ahadi haitapita bure. Hiyo ahadi inangojea wale ambao wamenyenyekea jinsi Kristo alivyonyenyekea. Wale ambao wamenyenyekea kiwango ya kwamba hata tukiambiwa maneno ambayo serikali inataka, tunafaa kunyenyekea na kuzingatia hayo yote. Kiangalia kitabu ambacho tumesomewa cha pili, kitabu cha Petro wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 23, inatukumbusha, Petro anatukumbusha ya kwamba sisi wa Kristo wapenzi huwa tunaomba Mungu, na yeye ni baba. Mungu ambaye tunamuomba huyu ni baba ambaye anahukumu kila mmoja kwa kadri yake. Anatuhukumu sisi kwa njia moja, in the same way Mungu anatuhukumu katika njia moja. Na kwa hivyo tunaambiwa kwamba sisi ni wageni tukiwa katika kumuomba Mungu ambaye anatuhukumu sisi wa Kristo kwa njia ile ile moja. Vile anahukumu huyu, ndiye atahukumu wewe. Na pia tunakumbushwa kwamba sisi ni wageni. Sisi ni wageni katika ulimwengu huu. Na tukiwa wageni katika ulimwengu huu, ukisoma sala ya siku ya siku ya leo inazungumzia kuhusu kumheshimu Mungu, kumheshimu Mungu ambaye yeye tunamuomba kila siku. Tukimuomba kila siku, tunafaa kumheshimu kwa sababu yeye ni baba yetu. Na Petro, barua ya Petro inaendelea kutukumbusha kwamba pia tujue kwamba sisi ni wageni katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Na tukijua kwamba sisi ni wageni, tunafaa kuangalia matendo ambayo yako nyuma yetu. Tukijua kwamba haya matendo yanatoka katika uzao ambao tumetoka, haya matendo ambayo yako nyuma yetu tunafaa kuyatekeleza na kuyaangalia, na kujua kwamba kutokana na matendo ambayo yako nyuma yetu, matendo ambayo tulikuwa tunatenda yasiyo tupasa kuyatenda machoni pa Baba, sasa tumenunuliwa. Tumenunuliwa kupitia kwa kifo cha Kristo, kupitia kwa damu ya thamani ya Kristo katika kifo chake, aliyechaguliwa kabla ulimwengu haujaumbwa. Sasa tumenunuliwa, na kwa sababu tumenunuliwa, tunafaa kuyaacha yale ambayo yamekuwa katika maisha yetu: kiburi, maneno ya kutozingatia utukufu wa Bwana, kutozingatia imani ambayo Mungu anataka tuzingatie. Tunafaa kuacha sasa, tukijua kwamba tumekombolewa. Tumekombolewa na damu ya thamani ya Yesu Kristo kwa kifo chake. Na huyu Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alichaguliwa kabla ulimwengu haujaumbwa. Na sasa amejionyesha kwa ulimwengu wakati kama huu wa kugofia. Huyu Kristo amedhihirishwa ya kwamba, na sisi ni washuhuda ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka, na sasa yeye ndio ametununua kutuokoa kutokana na yale ambayo tumekuwa ndani. Na sasa tunafaa sisi tujiangalie katika maisha yetu ya Ukristo jinsi tunavyoenenda. Bwana asifiwe sana. Tunafaa kujitazama na kuona ya kwamba sisi tena sio wale ambao walikuwa zamani. Sisi tumekombolewa, sisi tumenunuliwa. Na kwa hivyo tuzingatie imani ambayo Kristo anataka tuzingatie, ili ahadi aliyoahidi walio wake tuweze kuipata, kwa sababu huu ni wakati wa kusimama katika ahadi ambayo Kristo aliahidi walio wake. Na kwa sababu Kristo amejionyesha kwa ulimwengu, Kristo amejionyesha kwa ulimwengu wakati kama huu, letu wapendwa, ambalo limebaki ni kujua kwamba yeye ni kiongozi wa kila jambo ambalo tunapitia wakati kama huu. Haleluya. Yeye ni kiongozi, na matumaini yetu yote na imani yetu yote
tunafaa kuelekeza kwake tukijua kwamba yeye ndiyo kiongozi katika maisha ambayo tunapitia sasa. Kitabu chetu ambacho ukiangalia kitabu cha Romans, barua ya Paulo kwa Warumi mlango wa 5 mstari wa 9 hadi 10, Paulo pia anatukumbusha kuhusu damu ya Yesu ambayo ilitirika msalabani. Paulo anatukumbusha ya kwamba kupitia kwa hii damu ya Yesu Kristo sisi tumewekwa, we have been put right with God the Father, ambaye yeye sasa anatazamia kutuokoa kutokana na janga ama kutokana na asira ambayo Mungu anaweza kuwa nayo kupitia kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ukisoma hapo utajua, utaona ya kwamba kupitia kwa damu ya Kristo sasa sisi tumeshakombolewa, na kwa hivyo sasa tumewekwa katika njia ambayo inatuunganisha na Baba. Na kwa hivyo damu hiyo ya Yesu ambayo imetukomboa, huyu Kristo ana uwezo wa kutukomboa kutokana na asira kupitia kwa kutubu na kuona maisha yetu jinsi yalivyo na kuachia kuyaweka msalabani. Tuko na huru ya kuelekea na kutembea pamoja na Baba. Amen. Ndugu na dada, maisha yetu ya sasa, maisha ambayo Kristo amepitia msalabani, ina uwezo. Maisha ambayo Kristo amepitia msalabani, hivi karibuni, hii ikiwa wiki ya tatu, hiyo maisha ina uwezo ya kutuokoa kutokana na yale ambayo tunapitia wakati huu, kwa sababu tunajua kwamba Yesu alipita msalabani na akashinda kifo na akafufuka. Hiyo ina uwezo ya kuokoa kila mmoja wetu ikiwa tutaweza kuzingatia maisha yetu katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninapoendelea kusema ya kwamba Kristo ama Mungu ndio God is in charge. Ninapoendelea kumalizia nikisema ya kwamba God is in charge of our life in this situation that we are in. Nina maneno matano ambayo nataka tushirikiane. Neno la kwanza, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Neno la pili, Mungu yuko upande wetu. Neno la tatu, Mungu ni mwema. Neno la nne, uondoa watu wake kwa hofu. Na neno la tano, yeye ni wa msaada. Mungu ni mwema. Ukisoma kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 9, Biblia inasema kwamba kumbuka Mungu akiwa jemedari anapeana direction ama anapeana amri kwa Joshua ya kwamba awe determined na confident mahali popote yupo, awe na tumaini na awe na imani ya kwamba Mungu atamuokoa. Hata tukiwa kule nyumbani, we worship at home, tunaomba nyumbani wakati huu, inatakana tujua kwamba Mungu pale ambapo tuko, tuwe na imani na tuwe na tumaini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Popote ambapo tutaambiwa tutii, lakini tuwe na tumaini katika maisha yetu ya kwamba Mungu huyu yuko pamoja nasi popote ambapo tunaenda. Na ndio sababu Mungu akamwambia Joshua kwamba kumbuka mahali popote ambapo uko, ujue kwamba nimekupatia uwezo wa kuwa na imani ya kwamba niko pamoja nao. Kristo mwenzangu, uende ikawa tunaposikia kwamba sasa tusiende kanisani, tunaona ya kwamba sasa labda huo ndio mwisho wa Mungu kuwa pamoja nasi. Mungu mmoja akamwambia Yoshua ya kwamba popote ambapo utakuwa, ukumbuke ya kwamba mimi niko pamoja nawe. Popote ambapo sisi tuko kule nyumbani tunapoendelea kuomba na kuzingatia sheria ya serikali, tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. It is only ni kupitia tu kwa kuwa obedient, kupitia tu kwa kunyenyekea na kufuata sheria vile Yesu alinyenyekea msalabani. Unyenyekevu wa Kristo ndio kitu ambacho tunafaa sisi kufuata wakati huu, ili tuweze kuwa na unyenyekevu, kunyenyekea hilo. Tuweze kunyenyekea
katika maisha yetu, mahali popote ambapo tumeketi, tukiambiwa kuosha mkono, wacha tuoshe mkono. Tukiambiwa kuwa na social distance, wacha tufanye hivyo, tukiwa tunatii sheria, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni lazima tumheshimu Mungu. Na unapomheshimu Mungu, ni vizuri kuyaheshimu yote ambayo unaambiwa, ili tuweze kupita katika hili janga la corona. Ni lazima tuwe na unyenyekevu ambao Kristo amekuwa nao msalabani. Unyenyekevu huo utatuondoa, unyenyekevu utaondoa kwa taifa letu la Kenya kutokana na hofu ya kufa katika janga hili la corona. Number 2, tumesema ya kwamba Mungu yuko nasi. God is for us. Kitabu cha Romans 8:31 inasema ya kwamba ikiwa Mungu yuko upande wetu, Wakenya wenzangu, wa Kristo wenzangu, wa waskofu wa Nambale, ni nini kitakachosimama kinyume cha mapenzi ya Mungu ambaye yuko upande wetu? Wapendwa, Mungu yuko nasi. Mungu yuko upande wetu. Mungu ni wetu. Na kwa hivyo lolote ambalo tunapitia wakati huu, mimi ninaomba tu tuweze kunyenyekea, tuweze kutii, tuweze kufanya yale ambayo inahitajika, tukijua kwamba God is for us. Na ikiwa Mungu ni wetu, hata corona haitapita na sisi. Bwana asifiwe sana. Hata corona haitapita na sisi, kwa sababu Mungu atakuwa upande wetu. Amen. Number 3, God is good. Mungu ni mwema. Katika Zaburi, katika Zaburi 119:26, Mungu ni mwema na anafanya mema. Huu ndio wakati, wapendwa wenzangu, wa Kristo wenzangu, huu ndio wakati wa kujua kwamba Mungu ni mwema na anafanya vyema. God is good and he does good all the time. Na ndio sababu kuna msemo usemao kwamba Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Si hivi wakati wa mahali popote ambapo uko pale nyumbani, kujua kwamba Mungu bado anabaki kuwa Mungu. On season, kwa wakati mwema na kwa wakati usiokuwa mwema, Mungu ni wa kufanya mambo mazuri. Hallelujah. Number 4, God delivers, ama huondoa kwa hofu. Mungu ni Mungu atakaye kuondoa katika hofu yoyote ambayo tuko nayo mahali popote tulipowapendwa. Katika kilio cha yale ambayo tunapitia, tujue kwamba Mungu ni wa kukuondoa katika hiyo hofu ya kuona haya na haya ambayo yanafanyika, hasa wakati kama huu. Na kwa hivyo tunapoendelea kuingia ndani ya maombi, tukumbuke ya kwamba kila wakati Mungu ni wa kutuondoa sisi katika hofu yoyote ambayo inaweza kutufuata ama kuwa katikati yetu. Finally, yeye ni msaada. Mungu ni msaada, na ndiye sababu hata sasa ataendelea kuwa msaada wetu. Wapendwa wa Kristo, waskofu wetu wa Nambale, wacha tumtumainie Mungu, kwa sababu Zaburi 44 mlango wa 4, Biblia inasema ya kwamba yeye ni msaidizi na yeye atatusimamia katika ugumu wa maisha yetu. Mungu ataendelea kusimamia, hasa wakati kama huu ambapo maisha tunaona ya kwamba maisha ni bure, kwa sababu tunaposikia kwa radio na kusikia yale ambayo yanafanyika, tunaona maisha kuwa si maisha mazuri sana tena. Lakini nataka niwahakishia kwamba Mungu ni Mungu ambaye ataendelea kuwa nasi katika kila jambo, katika yote ambayo tunapitia, Mungu ataendelea kuwa Mungu. Haleluya. Ninapomalizia, nataka niseme ya kwamba ndugu na wadada, wakati ambao tunaishi ni wakati wa uoga, ni wakati wa kuona ya kwamba kuna virusi ambavyo hatujawahi sikia, lakini nataka kuhakikishia, nataka niwahakikishie ya kwamba huu ni wakati wa kusimama katika ahadi ambayo Mungu aliahidi, na yeye hawezi
kukosa kupeana kila ambacho aliahidi walio wake. Na walio wake ni wale ambao ametuambia kwamba yeye ni kuhani mkuu katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni wewe. Kile Mungu anangojea ni sasa kujua kwamba mahali popote ulipo ujue kuna kuhani mkuu ambayo ndio kuhani wa nyumba ya Bwana, na mahali popote ulipo ujue kwamba wewe ndiwe nyumba ya Bwana na unafaa kufanya yale ambayo yanastahili katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee kuzingatia Bwana, tuendelee kujua kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea kutii na kunyenyekea na kufanya yale ambayo inahitajika tufanye. Tuweze kumheshimu Mungu na kujua kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Kanisa imefungwa, kanisa imefunguliwa, Mungu atabaki kuwa Mungu. Tumeambiwa tumekaa nyumbani kuomba, tumeingia kanisani kuomba, tujua kwamba mahali popote tupo Mungu atabaki kuwa Mungu, na ni Mungu ambaye hawezi kugeuka, na ni Mungu ambaye hawezi kuangalia kando kutokana na ahadi aliyoahidi walio wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo acha Mungu akaweze kutubariki, Mungu akaweze kuchukua nafasi ngumu ambayo tunapitia, kwa sababu yeye atabaki kuwa Mungu katika yote. Simame tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wakati huu mwema ambayo Baba tumesikia neno lako. Tunaomba Yesu ukaweze kusimama na kutupatia mwelekeo mpya ambayo umetuonyesha baada ya Kristo kumaliza yote ambayo yalikuwa magumu katika maisha ya mwanadamu. Na sasa hiyo njia mpya ambayo Mungu umetuambia kwamba tunafaa kufuata, wacha kila Mkristo wa uaskofu huu aweze kuitambua katika maisha yake popote alipo, Baba ukaweze kumuonekania katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kwa waskofu na bale kubuka.
katika kutuma ujumbe huo kwa M-Pesa kwa mweka hazina wa parokia au kasisi. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakupendeza na kugharimu mkono wako sisi kupata nafasi hii ya kipekee ya kunena na kuwa na ibada hii ya Pasaka siku ya Jumapili ya tatu baada ya Pasaka. Na tunakushukuru Mungu kwa wakati huu ambapo tumesikia ujumbe wako. Baba yetu, ninaomba ya kwamba ukaweze kutembelea kila Mkristo wa waskofu wetu wa nyumbani, ukaweze kuhimiza kila Mkristo kutokana na neno lako la leo, ukaweze kutuhimiza popote tulipo Bwana, kwa sababu utabaki kuwa Mungu kwa mema na kwa mabaya. Wewe ni Mungu ambaye hauwezi kukosa kupeana ahadi uliyoahidi walio wako, ya kwamba utawapa ahadi yao, na wakati wa kupeana hiyo ahadi ni wakati wa sasa. Na ukumbuke Wakristo wetu wote waweze kupata kusimama katika ahadi hiyo, Mungu wetu, wakati kama huu. Endelea kukumbuka taifa letu kwa jumla, endelea kukumbuka Wizara ya Afya ambayo inapambana na janga hili la corona, na zaidi ya yote uendelee kusimama nasi sote kwa uaskofu huu wetu wa Nambale, ili tuendelee kukuabudu kwa kila njia ambayo inafaa kukuabudu wewe, hata tukiwa kule nyumbani mwetu. Asante kwa hayo, maana nimeomba. Baba, ninajua kwamba wewe ndiwe mhuduku wa vitu vyote na utatenda kama Mungu, maana umetuambia kwamba tunaomba wewe kama Mungu wetu, na wewe ndiwe Baba yetu utendaye mambo yako kwa kila mmoja wetu jinsi ambavyo utakavyo. Ninakushukuru kwa haya yote, kwa sababu nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.